kira kintere yu Samuel Gaishima kato endetwe kinya. Ruari ya ruwa kodhima imoro eririoreko wagetekea MCA wadi ya Karingani akwagera kojokia utongori ya kithurano nikinene kijite Rurudhiri tomochi wachuka ike amakia Gradif Kenya na ngwata nirona uraia initiative. Nyumaya arweriri kenda barabai tigiteru adiaruru kwa redia manifesto chiago. Aringi kura amwena abangania baki adhoike iba kure na kanya kwa baori ya bioria. Ara ontobomwe boraburi tue ibora meta ya mabanda yomba kudhiru wa mochi ojo. Mwana na mwko, nita mtumkwe kwa weko kwa wankenye silamu. Erea tigete atiga megongo. Wanakaturu wale ante usela kikweta. Weo kieta kutuwela atia obola wengie Kenya Islam natura gila kukinya jantu meto magatua tuka matika na kita kani mati wana wako dikwa kana wako kwa gatire public needs wala vena public need nisio bahu ya nindi ya mtu alomo kukwa sa kwezi na mungwe ili ya niyo ondani mtu mwena mungundoyo as a government ya county na katuwa ulisavea na unki hadiba kukwa mungundoyo mwe Rukorura roteja kwa katika mochi wa chuka na ruru onekana ata kironda kia moteneka akiri akari baba. Nyamuino ya retiru ya baba ya mbete kule tuwa kuri ya kilimani ya kaireni. Ye tuwa ndapucha eti. Ateni ya kuroza vataraisa. So far how many bags of vataraisa have we got? Na nundo vataraisa ya bandireu. Angari ingwa na yobebe kuma. Tatuireni. Ni adamuwe chili omolwa wanyamwenu. Na busa iti ni ambela tuwa alokete ita kutuwe ita kwa kaileni. Kaileni mungunda wa public. Tuwa hivye tuwa alomba ni kenda tuwiga na bo. Watu wika mauga matekwe na kone kena waluko na bo. Negeto mina yatu tuwa uri ya lukololo tukabila kono tuwa mtu wa mobilela atekuenda. Tauka nini kauka ya keka kwa. Niko tuwa alodhile, tuwa iliga, tuwa mbedia kuta matemo, matema mbedia kubeibuwa. Si wale chi system wewe kwa dhaino ni national government. Bunge na buu ibu akaunte ino kwegua ere imwe ya akaunte ira nkia mono Kenya kuringa na ana utuiri ya boraboro dhetu arua arua. Now it is poor because it is not contributing to the GDP of the country. Wanaichi mulisikia hivyo? Darakaniti niyo ina indo ili ya mingi mono ili ya inkiumba kana ino tonga tuena makondopia ikondopia ne liuma adamuni ikondopia ne liuma maguta ikondopia ne liuma so many commodities na kintu kiria kiagite tharakaniti ni kwaga atongoria mare mangithi in the county assembly kupush mauntu megie industrialization abanga ni aba kiathogiki bari na mataro kiri aringikura no tutotomba kulotha debate ya mtu wonde kwa mbili ya kiteke ya president, gosha governor, gosha senator, na inu shengishi yonde. Antumana malonga meteite, dodi yetu malodhele vetting, na u, mishi wetu, kanantola nishi yetu wa wondi, tole na wondi, yekumi na itano, kaunti yonde. Nke reporter Awero TV, kumage chigobunge ya chuka ya gamba ngombe, mbeta wa Samuel Gaishma.